So leo ni Friday around saa 10 sasa. Ni kustroll tu Mumias. Tunaenda Mumias town. Ni vlog, nijaribu kuvlog Mumias town. Nione vile watu wata react. Hapa kuna mlima. Nione vile watu wata react. So come along with me. I hope you guys are well. I hope muko salama. Salama salmini. So yeah. Let's go. Beautiful homes. Nikwambia nitaweka gate kama hii kwa nyumba yangu. Lakini ya black. Gate inakaa poa. Hiyo green imechapa. Iko sawa. Bara. Ngoja papa, sasa hii barabara ilikuwa. Hii barabara, unaona iko hivi. So ile ndo main road. Alafu kuna hizi barabara hizi. Hii si jamaa alikuwa anataka ikuwe soko. Soko. Sasa ingekuwa Kwa soko sama buildings kwa huko. Iko extended daddy. But magari hazipiti huku sana, si ndio? Nilipa rent. Na kuna campaign zinaendelea pale. Jini za nini? Watu hawako used to watu kuvlog, si ndio? Sasa watu watanishanga. Cross. Si ndio ilifaa kweli ile njia. Okay. Abu taruka. Ai. Mbona nisiruke? Si nikianguka tunainuka. Kuna hivi kuna kona kubwa. Unajua inaweza kugonga. Kuna sura mbaya. Sura mbaya. We. Tuko almost up. Watu wakishtuka. But simu yangu ikiibiwa. Yes, kwa hii Nairobi yenu ilewa. We. Hey. Simu ikienda. Naweza kimbiza huyo mtu vile nilikuambia tu. Kimbiza. National School in Mumias. Sasa tushafika tao. Ni international school. Hii barabara bado inaendelea na watu washaanza kushangana. Ndio sijaanza. The Ridge Crest International Schools. Lakini bado iko under construction. So tumefika tao. But nimepanic. Unajua sijaifanya, sijai shoot kwa ma street hivi. Okay, acha tujaribu leo. So hii ni ile barabara nilionyesha last time. Nikuonyesha kuna maduka on this side sisi zote. Alafu pia hapo kuna place yenye. Hizi ndio showrooms zetu. Hii ni Bungoma line hapa. Hizi zinaenda hadi Nairobi by the way. Hizi gari ziko comfort. Hizi ndio zile gari nilikuwa nakushow. Very comfortable. Na zi market. Sizi market but sasa hata nikimarket niko na nini ya ku market hapo. So hii ndio town. So watu wakishtuka, kuna vile amebeba mayai. Inakuma. Hizi za Uganda zile. Si za Kenya. Bali ni pizza. Hizi ni si kienyeji. Mhm. Acha tufike mbele tuone. Kuna nini ya kuonyesha. Naona hizo mayai zimepakiwa. Sasa and then hindo supermarket ya Mumias, hindo the biggest, imeshinda mama watoto, sindo? Not sure. E Frank Mali, I think e mimi nashuku imeshinda mama watoto. Badala ya kufanya comparison in terms of prices na nini. But arrangement ya hii ni different. Kuna gas zilikuwa pale leo, hata ndio ile F gas kubwa hii. Oh, F gas ya. Wewe ito ni nakwanga busy. Niombe simu yangu isiende we. Alafu hapa hii ndo fruit. Sijui inaitwa fruit nini hapa. Huku ni hizi ndo transport. Transport sector ya Mumias ni wanatumia anga hizi magari. Unaona? And then hii ni mama watoto. Hii ndo inafuata ile nyingine if I'm not wrong kwa kupangwa ile ndo the best alafu hii ndo. Yeah, so last time niliwaachia hapa has. So leo wacha twende soko. So last time I left you guys hapa, indo the biggest petrol station. Kuna total. Lakini kwa ukubwa, okay, total ni jina tu, like nasema kwa ukubwa. Si ndio? Okay, second biggest, the total ndo ipo alafu this has. Alafu has anyway ni hivyo. Main ya Kakamega. Watu wanaandikanga ya ofumia kubatia. Oh ya. Hapo watu wanaandikanga kazi. Na ndio. Okay. Watu wanashangaa. Sawa. Ndio ndio kazi. Watu wafanyi kazi hapo. Alafu barabara. Barabara all the way hadi huko. Hii ni soko tu. Watu wana nini huko kwa soko. Wewe aki na feel huyu ndo online. Hawezi kuenda. Out of context. Tushie kula hapa. Badha tutatembea hapa tuone wanaofa nini after chenye na happens. No.
but jua huku inachomanga. Kando. So tuingie, tuingie hivi. So ilikuwa huku hivi. So hiyo ndo barabara hivi inaenda hivyo soko. And then hizi maduka. Huku watu wanauzauza mawe huku inanga adabu. Sasa ni reli. Unaona sikio watoto mama. Nabidi ba. Then sasa tuingie hapa. Hii soko. But mimi kitu napenda na soko za huku vitu si but vitu za huku ni expensive, si ndio? Tuzo huku ni acha tuingie tuone. So yeah, hizi ndizo mabarabara. Hapa. Watu wanafikia mimi ni mechizi. Da cheesy. Kuna ngoza watoto hapa. Unaona kuna ngoza watoto hapa ndio nini bata. Hiyo ndo bata yetu. It's a big town baby. Hata kwa bei different shida ya bei iko. Unaona ukipata nguo penye zinauzwa hivi mara moja. Uwezi compare prices. And like upate watu wengi wameziaka hivi, unaweza compare prices. So yeah, acha tuingie soko ndani and then tuonyeshe. Huko ni kwa masuti, watu wa masuti. Huko ni kwa mabudesko. Huko na budesko wako mnamleta huko. So huko ni ndani ya soko, acha nionyeshe. Kuna vile leo kuna watu, inaitwa Mumias soko. Leo si siku ya soko, yeah. But kuna yes, watu wenye wako Sunday na Friday. Sunday na Friday, si ndio? Yeah. So siku moja nitakuja huko Friday. Kama vile tulikuwa huko Friday last week. Kwa kubwa hii place yote huko nyuma huko penye mnaona huko kote watu wanapangwa wamejaa. Hii hapa watu wanapangwa mitandika vitu. Na kali ya sauti jaa sufufu. Oh, wamejaa kama siafu sufufu. Hiyo sijaisikia. So yeah. Tunatafuta minji, tumekuja kutafuta minji ya sapa. Afu tuone. Na kama nionyeshe ile barabara. Na kwanga na vitu poa poa, mkono umechoka. Ile barabara pale. Guys, mnaona hiyo ni soko yote. Hii ni barabara. Yaani Mumias chenye mnajulikana nao ni soko. Like hakuna. Okay, mimi naona vitu mingi kitu yenye huku sana sana ni masoko, si ndio? Yeah, hizo ndo vitu ziko mingi. Yote ni barabara, yote ni soko. Tando. Yote. Haikwangi busy hivyo. Huko watu wananishanga. Twende tuangalie pale tunaweza pata hii barabara. Hii upi? Angalia kuna mahindi choma. Tungekuwa na coins tungebuy mahindi choma. Mahindi choma. Napenda mahindi choma. Barabara. Yote. Bado yote ni soko. Hii yote. Soko. Soko kuna mandizi bado. Kuna faulu bank. Hii ni bank cooperative na si kubwa kubwa. Alafu the other side ya barabara ndo kuna hizo bank zingine, KCB, Equity, hizo zingine, NHIF building. Sasa ndo inaitwa stage ya Mumias. Wenye ukitoka Nairobi unashukishwa hapa. Kama unaenda Kisumu, unaenda Vihiga, unaenda sijui hizo places zote, hii ndo stage. Ni kubwa, iko all the way hadi huko chini. So yeah, hii jua ni kali, iko all the way hadi huko. Huko chini, alafu huko kwingine ni soko. And then kama una wakubukubuku, kuna Guardian Angel pale, I think ni ya usiku. Huwa zinapaka hapo, watu wakipanda. Yeah, hii yote ni stage. Na kwanga imejaa, especially asubuhi. Ni vile leo ni Saturday, ndio maana, yeah. That has been it, basically. Hatujatembea sana, kwa tumekuja tu minji, nikasema, why not shoot this video? And then watu wako na masiasa, hawa watu na watu wa siasa. Siasa zimeshika kushika. Yeah, yenye tunaelekea home, sasa tunarudi tu home. Hakuna shughuli nyingine. Niaje? Yes, celeb. Hakuna shughuli nyingine. Ah, si. Oh, sawa, so, watu wanafanze kuniita Mumias vlogger, eh? Unafaa kuitwa beauty, lazima niweke beauty hapo. You are favorite beautiful Mumias vlogger ama nitafutie jina hapo chini. Is the coach booking office. Iko raw hapo. So tumerudi, tumezunguka tukatokea hapo. So tulingilia pale. So tunarudi home. Alafu Guardian Angel niko, eh, hapa siwezi sahau. Na chenye nilisema hapa imenifanyikia. Anyway. Pale I think tutakuwa nalipa 20 bob, si ndio? I think watalipishanga. Hiyo yote ni market. Mnaona mbele? Eh, haizi ni gonga. Oh, anagonga vlogger. Vlogger Mumia. You are beautiful Mumias vlogger. Beautiful, yes. Beautiful. Beautiful is the word. So, I think niendi vlogger. Imekuwa tu a random vlog.
Siku tena unarudia tu. Nimechoka. Huku tukua tushapita. So imekuwa random. Next naingia kwa soko on Friday ama Sunday. Ni vile Sunday mwisi. Sunday na haikuwangi siku kubwa. Friday ndo kubwa. Friday. Friday ama kwa supermarket. Wakikubali kwa supermarket nitaonyesha. Supermarket za huku ziko very. Tuuliza tu hapo kwa wawo. Zina nikasirishanga. Supermarket za baitha mizi na nikasirishanga. But tutaonyesha watu. Tutaambia watu. Yes, kunafanya hiyo video. So thank you so much for watching. We, ni mkone mechoka manze. Tuna neni on the next one. Bye.